Mheshimiwa Rais, kanisa lina jukumu moja, kuungana katika fikira, katika mawazo, na kati yao kusiwe na mgawanyiko wowote. Kwa hivyo, hiyo ndio jukumu yetu, na imekuwa jukumu tangu mwanzo. Hata wakati huu sasa tunaenda kuingia karne ya pili, ndio itaendelea kuwa jukumu letu kama kanisa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, wacha nichukue wakati huu kwa niaba ya kanisa au tukiwa kanisa pamoja. Niseme tumeshukuru sana kwa sababu wakati ambao umekuwa rais wa Jamhuri la Kenya, umekubali kutembea na sisi, umetusaidia kimawazo, umetusaidia kifedha, umetusaidia hata kutuunganisha, umetembea nasi na umetusaidia kwa njia iwayo yoyote ambao tulihitaji kutoka kwa serikali yako. Kwa hivyo, tumeshukuru sana na kusema Mungu kama kanisa, tuinue mikono ya tuseme Mungu ambariki rais wetu. Amen. Asanti sana. Wakati huu, nataka kusema ya kwamba, tuna jambo moja ambalo tugeulisa. Mheshimiwa Rais, hata wakati ambapo utakapo staafu, kwa sababu tuna mwanzo na mwisho wa kila jambo. Tunasema ya kwamba kama Wakorino, uhusiano huu wetu, ukubali, uendelee, tuendelee kuwa kitu kimoja, Wakorino na wewe tukisaidiana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati, kabla sijakuuliza uhudumie au usalimie kanisa na uongee na kanisa la Wakorino, ningetaka tuwe na sherehe moja kifupi sana ya kutoka karne hii ya ambao tumemaliza siku ya leo, tuingie kwenye karne ingine na tupatiane Biblia uwe mwanga na kasi ya Mungu ipate kuendelea hata katika karne hii ambao tutafuka ile tuingie karne hii ya pili ya kanisa la Wakorino hapa nchini Kenya.